ulileta ushahidi hapa mbele ya Senate ukidai ya kuwa Deputy President ako na 5.2 billion. Wewe ni wakili. Na vile unaongea jana unaonekana wakili kwa wakili shupavu. Ulileta ushahidi gani hapa ya kuonyesha valuation ya hii property ya hiyo katika documents yako kuonyesha imefika 5.2 billion. Swali ya pili. Ulileta mashtaka 11. Vile unasimama huko leo unaona aibu kidogo kwamba ulilete porojo mingi na mambo mingi kama ukiwa wakili hujafikiria vizuri. Sababu watu wa Marsabit wananiuliza hiyo mtu kweli ni wakili ama ni mtu amekombolewa kutoka huko. Ebu jibu hiyo swali tafadhali. Senator Beth.